Naam, kawaida maeneo ya kuabudu ni maeneo yanayofaa kuwa takatifu, maeneo ambayo bila wasiwasi wowote utamruhusu mtoto wako kutembelea wakati wote. Lakini mtazamaji, tafakari haya. Unapokea taarifa kwamba mtoto wako amenajisiwa, na pale unapokimbilia maafisa wanaoshughulikia na masuala ya watoto, badala ya kukusaidia wanakuambia ushahidi haupo na itabidi umrudishe mtoto wako anajisiwe mara ya pili ili kupata ushahidi. Huyo hapa ni mwanahabari wetu Purity Mwambia na makala maalum ya upekuzi Makasisi Wabakaji. Father kanibeba kanipeleka kwa kitanda, akaanza kunifanyia tabia mbaya. Ni taarifa ya kuudhi na kuchukiza mbele ya Mungu Mwenyezi, hata haijawahi fanyika. Na baadhi ya matukio ni ya kuogofya. Ni msichana anawasilishwa hapa na maafisa wa polisi, uso wake ukiwa umefunikwa na mwenye mdogo kusalia machoni. Kuna mwingine hapo nje. Yupo hapa kumtambua kasisi wa mbili anayedaiwa kumnajisi. Daga mwisho mtaka udamani sisi baka Kariobangi police station. Tuko na maneno na wewe. Hata usiweza kuko na kungoja. Hata usiweza kuko na kungoja. Na hafla mshukiwa anaanza kujitibu. Mtoto huyo ni mwenye umri wa miaka 12 pekee. Anadai kupitia mambo mengi ya utu uzima, matukio ambayo hajasahau. Ni ndani ya kanisa hili, makao makuu ya Leja Maria, eneo la Korogosho. Ni mwezi Februari mwaka huu, usiku wa manane, siku ya Ijumaa. Kuna siku nyingine hapo nilikuwa nimeenda church kuimba, ndio nikaenda usingizi kanishika, nikaenda kwa sitting room kulala, ndio father kanibeba kanipeleka kwa kitanda, akaanza kunifanyia tabia mbaya. Mimi nikaamka nikamwambia father unanifanyia nini? Ndio akachukua mkono yake akaniweka kwa mdomo. Ni mtoto yatima na nyanyake mlezi kama kawaida alikuwa amemruhusu kuelekea kanisani humo na watoto wengine usiku kufanya matayarisho ya ibada siku ya Jumapili. Wakienda Friday jioni wanalala, wakisaimba kwaya wanalala, ikifika saa 9 ya usiku wanaenda presidium. Wanaenda wanaomba, wanavaa manguo white, wanaenda wanaomba, wakichoka sasa wanaenda kulala. Mtoto anadai baada ya kasisi wa mbili kushiriki ngono naye, kasisi alimpa zawadi. Akatoa pesa mingi, akanipatia 200, akapatia msichana 200, hata akatuongeza na 100, tugawane 50-50, akatuongeza na 50, tugawane 25, akatuambia aje tuende atupandishe pikipiki. Fedha hizo zilianza kuwa nyingi na msichana akaanza hata kumgawia nyanyake. Hata kuna siku mtoto alisema, "Mam, father amenipatia 200 sinishikie pesa." Nikasema father amekupatia 200 yani? Hata amesema niende nibai kitabu. Ndio sasa hata maneno bile lilidokelezea kwa shule, nikasema ile 200 mtoto alinipatia kumbe ni hiyo pesa hiyo. Unyanyasaji ulipozidi, mtoto aliacha kwenda kanisani. Na siku moja akiwa shuleni, watoto wenzake wakaanza kumkijeli. Unasema jioni mtoto aende church ndio asipatane na mabaya zile za mtaa. Sasa tena nikapeleka mtoto kwa chui kukuliwa huko. Nyanyake alipiga ripoti hapa katika kituo hiki kinachoshughulikia masuala ya watoto na watu waliodhulumiwa kimapenzi, na ushauri aliopewa. Mkuu wa children aliniambia hii hata ukikuja nayo hapa hakuna evidence ile itakusaidia. Wewe wacha mtoto aende church, tena huyo aenda father aenda amfanyie hiyo tabia mbaya, akuje hapa kama jaoga tumpeleke tena hospitali ndio nifuatilie hiyo maneno. Lakini saa hii siwezi.
iwezekani. Sikuamini kuwa afisa anayehusika na masuala ya watoto na watu waliothulumiwa kimapenzi na anayefahamu athari zake angetoa ushauri wa kurudisha mtoto kunajisiwa tena. Niliamua kufanya uchunguzi kwa njia ya siri. Siku ya kwanza tulimtuma nyanyake kuelekea afisini mwake kuomba usaidizi. Tulikuwa tukinasa matukio kutoka nje. Mwenye amenielezea leo wanaenda kukesha. Sasa nilikuwa nasema kama wewe msichana wangu unaweza kunisaidiana aje. Eh? Aende? Sawa. Ni swala lilionekana kumtatiza sana nyanya. Tukamtuma tena siku nyingine tofauti. Mimi nataka unisaidie. Sio nisaidie mama, unielezee bila. Nilishakwambia kitu ya kufanya. Nataka nikuelezee mara ngapi? Sasa rudi huko chachi tena. Mama. Christine alionekana kukereka naye. Wakati huu akamshauri kuandamana na mtoto ili kumshauri mtoto anachofaa kufanya. Anawaambia mama. Sikia ujumbe kwa kile mtoto anaweza rudi huko. Alale na mtoto. Akwambukisa atakuwa ujui. Sasa hiyo ndio nasikia garoni na nyumba. Juu kama hiyo ni kama mwenye. Kama ni muache tu. Itabidi tu huyu mtoto asipate justice. Na hapo tuliamua kumuuliza Christine ni kwa nini anatoa ushauri kama huo. Hi Christine. My name is Purity Mwambia. Excuse me. We are trying to call up this. Na tuliokumbana nayo ni makubwa. Christine, naomba kuuliza swali. Mimi ndio nina habari kutoka. Ni kuhusiana na kisa cha ubakaji ambacho kiliripotiwa. Mimi ni mbakaji. Kuna madai kwamba ulisaidi mtoto aende akanajisiwe. Nauliza tu kuhusiana na kisa cha ubakaji ambapo mtoto mmoja alifika kwako. Sorry? That is your daughter. Sorry mother. Yes. Tulimshauri nyanyaki kupiga ripoti ya madai ya kunajisiwa kwa mtoto wake hapa katika kituo cha polisi cha Kariobangi. Christine naye ndani ya kituo cha polisi. Mawakili wa masuala ya watoto tuliozungumza nao kuhusiana na swala la Christine kwa ushahidi umetoweka iwapo mtoto hakuripoti mapema walikuwa na haya ya kusema. Kusema ukweli, hayo ndio ushahidi ambayo ni ya nguvu zaidi, lakini pia kutoa statement ama kutoa oral statement ambayo unasema mambo ambayo yalikufanyikia wewe, pia haya ni ushahidi. Pia kuna wale ambao labda walikuona baada ya jambo hilo, pia hao wanaweza kuja kutoa ushahidi. Daktari yule pia huwa analetwa katika koti na anatoa ushahidi huo. Haya kuishia hapo, tulielekea katika makao makuu ya Leje Maria anakoishi kasisi wa mbili. Ni madai kwamba kuna watoto wanasema umewadefile. Wao analala huko chini. Nitakuwa na mimi nakuwa na watu wengi. Hakuna kazi kama hiyo isitendeka. Uchunguzi wa madaktari ulithibitisha kuwa mtoto alikuwa amenajisiwa. Maafisa wa polisi wa kituo cha Kariobangi walimtia nguvuni na kumfikisha mahakamani. Kesi dhidi yake inaendelea katika mahakama ya Makadara ambapo anakabiliwa na mashtaka mawili ya kunajisi watoto wawili mayatima. Tena katika barabara kuu ya Thika nikakutana na Mary, sio jina lake kamili. Anampeleka mtoto wake mwenye umri wa miaka 9 aliyenajisiwa kliniki. Kliniki ya kwanza ilikuwa wakati alishikwa, alienda na akaweza kupimwa HIV. Sasa leo ndio tunaenda ya 5 ya guidance and counseling. Kwa sasa tutamuita mtoto huyu Sharon, sio jina lake kamili. Alinajisiwa mwezi Desemba na jirani yake mwenye majukumu kanisani. Aliigiwa na uoga, ni ile anakaa kishtuka hasa akipatana na wanaume.
anawasili hospitalini. Kamera zetu hazikuruhusiwa hapa. Mamake baadaye alituelezea matukio yalivyojiri. Vile walifika hapa, mtoto akieleza anasemanga alimunyonga na akamuinua juu, ndio akamtembesha. Alimtembesha mpaka hapa. Hii ndio ilikuwa crime of scene. Vile tulikuja na askari hapa, tulipata roiko, tukapata slippers na tukapata shilingi 5 change juu nilikuwa nimempatia 20 bob. Vile huyo mtu alimaliza kitendo yake, alipanda na huku juu akielekea kwa kanisa. Ni barabara inayokuelekeza katika kanisa hili la Full Gospel. Pindi tu baada ya tukio, mshukiwa alijificha ndani hapa. Na hawa watu wa kanisa wanamtetea wakisema ya kwamba huyo mtu alishinda kwa kanisa lakini alitoka masaa ya 10. Mshukiwa ni mpiga piano ndani ya kanisa hili na bado ni karani wa kanisa. Kesi dhidi yake imeendelea katika mahakama ya Makadara na yuko nje sasa baada ya kulipa bodi ya shilingi 300. Nikapokea taarifa nyingine kuwa askofu wa kanisa la kao la Mungu alikuwa amemnajisi mtoto mwenye umri wa miaka 12 mara kadhaa na kumsababishia majeraha kwenye uti wa mgongo. Siku hiyo hiyo ambaye nilienda kazi, ndio siku hiyo usiku akaambia yule mtoto wa kike yule wa 11 yule. Naye ndio ubaki peke yake akiwa mtoto wa kike, wale wengine vijana. Akamwambia kwamba usiende kulala kule, mama alisema ubaki hapa ulale kwa bedroom ya wageni. Basi mtoto akalala pale. Alipolala pale ndio baba akamkuta usiku. Akamchukua akampeleka kwa nini kwa bedroom yetu. Ndio siku hiyo alianza kufanya na yeye mama. Mzuri sana. Karibuni. Asante. Nililekea hapa kukutana na mshukiwa. Ni mchungaji nifanye vitu kama hizi. Na nina mke wangu hapa. Mimi nina mke wangu hapa na mama tunaishi naye hapa wote wawili. Na watoto si huyo mmoja. Tuna wengine na tunaishi hapa tukifanya kazi hii kama watumishi wa Mungu. Hatujawahi kuwa na visa kama ya unawiti. Mwathiriwa ambaye tutamuita Grace, sio jina lake kamili, alikuwa amepewa makao hapa na askofu ambaye pia ana makao ya kusaidia mayatima na watoto wasiojiweza. Na hapo ndipo wanadai kunajisiwa na askofu usiku wa manane. Hata siku moja, hata mbele ya Mungu Mwenyezi, hata haijawahi fanyika mbele ya Mungu Mwenyezi, haijawahi fanyika. Sasa mzee, kwa sasa narada rest. Kwa sasa, kwa hiyo kwa hiyo mambo ambayo yamesikana. Kwa sasa hizo tunaandamana na wewe. Leta mikono. Kutoka sasa wewe ni mahabusu. Mama. Mtoto mmoja wa askofu huyo alishuhudia hayo. Uchunguzi wa madaktari ulithibitisha kuwa Grace alinajisiwa. Kesi dhidi yake inaendelea katika mahakama ya Makadara. Tulivozidi kuandaa taarifa hii, tuliendelea kupokea taarifa nyingine za visa vya unyanyasaji wa kingono dhidi ya watoto katika maeneo ya kuabudu. Vituo viwili ambavyo tuliwasiliana navyo vinavyoshughulikia masuala ya unyanyasaji wa kijamii, rekodi zao zinathibitisha walipokea visa zaidi ya 30 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Visa vilivyotekelezwa na makasisi, wachungaji, maskofu na viongozi wa kanisa. Hapa katika kituo cha Gender Violence Recovery Center kwa mwaka uliopita tulipata walionajisiwa wakiwa 12. Walinajisiwa na religious leaders katika maeneo mbalimbali. 9 wao walikuwa katika maeneo ya kuomba. Baadhi ya visa tulivyokumbana navyo vilikuwa ni vya kushangaza na kushtua. Tulipoelekea eneo la Ngung katika kanisa hili la Firstborn Ministries miaka 5 iliyopita, miliki wa kanisa hili alidaiwa kulawiti mvulana kumnajisi mtoto mwenye umri wa miaka 13. Kuna mafuta pastor alikuwa anatumia, anawapea ni ya kufukuza mapepo.
Mtoto hata akiwekwa kwa kitanda anaambiwa sasa hii mafuta inawekwa iende ikutane na yenye iliingilia kwa mdomo. Akilala na wao anaambia sema damu ya Yesu ingie ndani yangu, inioshe, initakaze. Sasa ni maombi. Mchungaji alisonga nguvuni akakaa na madai, akafikisha mahakamani. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 13 akashika mimba. Mtoto mvulana mwenye umri wa miaka 4 aliyejifungua alitukaribisha nyumbani kwao. Na uchunguzi wa DNA ulipofanywa baada ya msichana huyo kujifungua ulithibitisha kuwa mtoto ni wa mchungaji huyo, na bado akakana. Na uchunguzi wa DNA ukarudiwa tena na kuthibitisha yeye ndiye baba mtoto. Miaka 5 baadaye, kesi bado haijatatuliwa mahakamani. Wakati wa kukuandalia taarifa hii, kuna waathiriwa watano tuliozungumza nao, lakini tayari walikuwa wameamua kutatua kesi nje ya mahakama na watu wa kanisa wahusika. Purity Mwambia, Citizen TV.